Siku hizi hofu imetanda dunia nzima, na katika mataifa mengi utakuja kuona kwamba watu wengi na haswa Wakristo, ajapo sio Wakristo peke yao, watu wengi wanaishi kwa hofu, wanawoga mwingi sana, wanaogopa kwa sababu mbalimbali, na moja ya sababu hizo inaweza ikawa viongozi wa nchi hizo au wa mataifa hayo wanawatisha watu au raia wao, na haswa pale mpendwa, unapoamua kusimamia haki na kutetea haki. Na ndio maana nimesema kwamba haswa Wakristo wa kweli, maana kuna Wakristo wapagani wamejaa kila sehemu na kona ya dunia. Hawa wanaishi tu hivyo hivyo tu, lakini wewe ambaye unasimamia haki, unatetea haki, unasema kweli, mpendwa, utaona kwamba bado una hofu. Na tunajua kwamba mpendwa, kuona mtu kuwa na roho ya hofu, ya kuogopa, ile roho haitokani na Mungu. Lakini hapa tunaongelea mpendwa, wale ambao wanatoa vitisho. Yaani wewe ukijaribu kusema kitu anakutisha na kuambia maneno ya kukuogopesha. Hii ndio hali ambayo imetanda katika dunia ya leo. Na wewe inawezekana ni mmoja kati ya watu hawa, ya watu ambao wanapitia vitisho vya namna hii, na unaishi maisha yako yani umeishi hali ya sintofahamu, yani kesho yako ni ya namna gani, au utakuwa katika mazingira gani, katika hali gani. Pendwa, kama wewe ni mmoja wa watu hawa, basi nataka usikilize ujumbe huu, nikutie moyo ili kwamba usimame na ubakie kuwa hodari na jasiri katika hali hiyo hiyo ya hofu na vitisho vya kila namna vya kuuliwa. Wewe ubakie imara mpendwa wakati wote. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Popote pale unapotegea sikio katika siku ya leo, ninakutamkia baraka katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Pendwa, ni wakati mwingine mzuri, kwa neema zake Mungu tumeweza kuwa pamoja na wewe, tunapokuletea siku zote habari njema za ufalme wa Mungu, na tukimhubiri Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye ndiye njia, kweli na uzima. Yeye ndiye mkombozi wetu, na ndio maana hatuna budi kulitaja jina alipitalo majina yote, na ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya mpendwa, maana hakuna jina lingine lenye nguvu, hakuna jina lingine lenye mamlaka ambalo tumepewa, ambalo kwalo mpendwa unaweza kushinda vita ya namna yoyote. Haleluya. Haijalishi unapitia katika mazingira magumu kiasi gani, haijalishi wewe uko katika vitisho vya namna gani. Unajua siku hizi dunia imetawaliwa sana na watawala ambao wanaitwa watawala waovu, na neno la Mungu imesema wazi kwamba atawalapo mwovu watu huugua, watu wanataabika. Anapotawala mwovu watu wanalia. Anapotawala mwovu mpendwa, watu wana huzuni siku zote na wakati wote, hawapati haki. Utakuta mwovu yeye anasisitiza amani na utulivu, lakini bado anawanyanyasa watu, bado anawaambia amani. Hapawezi kuwa na amani kama hakuna haki. The most precious ingredient of peace ni haki mpendwa. Haki, lazima uwe na haki, lazima uwe na uhuru mpendwa wa kusema na kukemea. Kama upendi, hauridhishwi na kile mtu anafanya, kama wewe unaona mahubiri haya ninayohubiri ni ya upotoshaji, lazima usimame na ukemee na useme huo ni upotoshaji. Sasa kwa kuwa dunia imejaa kwa asilimia kubwa
viongozi ambao wana uchu wa madaraka, ambao ni mafisadi, ambao ni wanyanyasaji. Neno la Mungu linasema atawalapo mwovu, mpendwa, maandiko matakatifu yamesema wazi kwamba watu huugua na waovu wakiongezeka. Mpendwa, maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba maasi huongezeka. Kwa hiyo usije ukashangaa kwa nini maasi yanaongezeka katika taifa lako. Kwa hiyo watu wanaishi katika hali ya hofu, yani wanaogopa. Na unajua mpendwa, mtu mwovu anapotawala, watu hawa hawasikii ushauri. Yani hata ukemea, yeye anaona kwamba unamkosea adabu. Na ndio maana unaona wanatoa vitisho wakati wote. Anakuambia, hey, you should never come to correct me. I am the president. I am the president of I don't know, maybe Rwanda, or maybe I don't know, maybe of Kenya, of Tanzania. So usiseme chochote, wani kuikosea serikali adabu. Na alafu anakuambia, unapokemea maovu, ukosefu wa haki, wanasema umeingilia siasa, wewe sio mhubiri tena, ni politician. Aliyekwambia utavitofautisha siasa na dini ni nani? Haya mambo yako pamoja, yanaenda pamoja. Kipindi wahubiri mtashindwa akukemea waovu, basi wewe sio mhubiri. Na waovu hawa tunaanzia na serikali. Maana serikali mpendwa, maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba kiongozi au mtawala anaposikiliza uongo, maandiko matakatifu yamesema wazi kwamba hata wale wengine wote wanakuwa ni wabaya kuliko shetani. Wale wote wanaotumika naye, wafanya kazi wote. Na ndio maana unaona serikali yenu yani ni mambo ya uongo tu. Kwa hiyo ndio maana unaona watu wanakimbia nchi zao, watumishi wanakimbia nchi zao. Kwani ni kwa sababu anayetawala ni mwovu. Anaweza asiwa yeye, lakini the circle, those who are around that person, yani wale wanaomzunguka kiongozi wenu, washauri wake, hawa ndio wanakuwa mashetani, wanaomvaa shetani, wanakuja pale na watu wanashangilia. Kwa hiyo watu wanaishi kwa hofu. Yani watu, umezaliwa kwenye taifa, alafu mtu anakuambia usikosoe serikali. Kwa serikali ni nini? Serikali ni wewe mwenyewe. This is the government. Serikali ni wewe mwenyewe. I am the government. Usianze kuniambia ujinga na upuzi. Yani watu, raia, wananchi, that is the government. Wewe ambaye ni rais, hicho kichwa chako peke yako hauwezi kuwa serikali. Na serikali yako haiwezi kutambulika kama hakuna wananchi. Of course, whenever they see something wrong, abuse taking place, lazima waongee, manyanyaso, mauaji, lakini watu wanaishi kwa hofu. Sasa mpendwa, katika siku ya leo nimekuletea ujumbe unaosema hivi: kiongozi anayeogopwa na watu wote, au ukipenda useme dunia yote, kiongozi ambaye wewe na mimi tunapaswa kumwogopa, kiongozi ambaye unapaswa kumwogopa mpendwa, sio rais wa nchi yenu. Kiongozi unayepaswa kumwogopa wewe, sio amri jeshi mkuu, maana na yeye ni vumbi, takataka, the garbage. All of us, we are from the dust. Sisi sote ni mavumbi. Kiongozi unayepaswa kumwogopa, sio mimi mpendwa, hata mimi sio kiongozi. Kiongozi unayepaswa kumwogopa, sio mchungaji wenu. Kiongozi unayepaswa kumwogopa, sio mbunge wenu. Kiongozi unayepaswa kumwogopa, sio diwani wenu. Kiongozi unayepaswa kumwogopa, sio afisa wa polisi, wala sio polisi, wala sio mwanajeshi. Kiongozi unayepaswa kumwogopa ni mmoja peke yake. Haijalishi wanakupa vitisho vya namna gani. Mimi nasema hivi, mpendwa, kiongozi anayepaswa kuogopwa mpendwa ni mmoja, na huyu hatoagi vitisho.
Never ever. Maado maajabu. Sasa hawa wengine wanakuletea vitisho, it is because they know that they themselves are nothing. Yani hawa wanakutolea vitisho, hata wao wenyewe wanatambua kwa wazi kwamba na wao ni vumbi, ni takataka, ni hovyo. Ni hovyo mpendwa. Kwa hiyo hao sio viongozi wa kuogopa. Mpendwa, nasema kiongozi ambaye unatakiwa kumwogopa asio askofu wenu. Kiongozi unayepaswa kumwogopa mpendwa asio nabii wenu. Kiongozi unayepaswa kumwogopa mpendwa asio mwalimu wako. Na ukishagundua au ukishatambua siri hii, kuanzia leo lazima usimame kama simba. Jemadari, mtu anayesimamia haki, mtu anayesema ukweli hata katika mazingira ya kufa. Na ndio maana unaona ukisoma sana Biblia yako mpendwa, utaona kwamba wale majamaa waliotutangulia, watumishi wa kweli, manabii, mitume na watumishi wengine mpendwa, walikuwa hawana hofu ya mwanadamu yeyote hapa duniani. And that is how we need to be. Lazima tuwe simba, maana vinginevyo mpendwa hakuna atakayesimama. Tutajikuta one day tunamwogopa shetani, tunamtii shetani, tunamfuata shetani, tunaongozwa na shetani, kwa sababu wanakudanganya. Wewe tii serikali, don't say anything. Yani usikemee chochote, usiseme ushetani huu ni wa shetani wa namna gani. Ushetani huu ni ushetani wa namna gani wapendwa? Yani mtu anakuambia usiseme rais wetu, usimseme. Yani huko ni kumkosea adabu. Wanakuletea na maandiko, wanasema maandiko matakatifu yanasema kwamba tiini kila mamlaka. Mimi ni mtii shetani, na mwana na mapembe yake yamesimama hivi. Unasema shetani, unamwona shetani mpendwa, usitegemee kuona shetani na mapembe kama ninavyosema. Shetani unaweza kumwona ndani ya mtu. Ndio maana Yesu alimwambia Petro mwanafunzi wake, toka nyuma yangu shetani wewe. Alikuwa anaongea na nani? Alikuwa na nyuma yake amesimama ni nani? Hakuwa Petro. Unafikia alikuwa nani yako? Baba yako. Yesu kisha anamwambia toka nyuma yangu shetani. Lakini alikuwa nyuma pale ni Petro. Na mimi wewe kiongozi unanyanyasa na kutesa watu, na kwambia toka nyuma yangu shetani wewe, kwa jina la Yesu Kristo. Najua watu mambo ya kiroho unataka uende kusomea, ukasomeshwe, utalishwa, utanyweshwa mawazo ya wanadamu. Uendelee kufanya kanisa kidogo kidogo. Kuna vitu vingi tumekuja kuhubiriwa na kufundishwa miaka mingi ambayo yamekuwa ni mawazo ya wanadamu tu, hata hayako kwenye maandiko matakatifu, hayaendani na vile maandiko matakatifu yanasema. Ni mtu ametengeneza ufalme wake tu. Lakini sisi mpendwa, siku zote tuko hapa kujenga ufalme wa Mungu. Na ndio maana nakuletea siri hii katika siku ya leo, utambue na ujue ni mtu gani, ni kiongozi gani ambaye wewe unatakiwa umwogope, yani kwa gharama zote, kwa hali na mali. Na huyu sio rais wenu. Huyu kiongozi wa kuogopwa sio amiri jeshi mkuu, sio afisa wa polisi, sio uhamiaji. Hawa wanaowatesa na kuwanyanyasa, hao sio wa kuogopa. Mpe kavu za uso, mwambie ukweli ambao pingikana. Kunyanyasaje? Ni mwanadamu kama wewe. You have the same knowledge. What is wrong with humans? Yani manyanyaso everywhere, kila kona ya dunia. Kwa hiyo mpendwa, lazima uwe kama simba. Simamia kweli, ujue kwamba wewe unamwogopa kiongozi huyu mmoja, unamwogopa mtu huyu mmoja katika maisha yako. Na hapa ndio tunaenda kusoma katika maandiko matakatifu. Wapendwa, tusikubali kunyamazishwa, au usikubali kukaa kimya kwa sababu ya vitisho vyao.
bora ufe unasema kweli iliyo hai. Maana maandiko matakatifu yamesema kwamba tutasalitiwa ili kwamba tuuawe, tutachukiwa na mataifa yote kwa kuitangaza jina la Yesu Kristo. Sasa wewe unashindwaje kusema wazi? Unaogopa au nitafungiwa kanisa? Anaweza kufunga ni kanisa, lakini hawezi kafunga mdomo huu usiongee mpaka ile siku mtu unaenda kaburini. Maana na yeye muda sio mrefu anayekufanya wewe uende kaburini atakufuata. Kwa hiyo mpendwa, tuende kusoma maandiko matakatifu. Maana mimi mpendwa, inaniuma sana kuona watu wanavyonyanyaswa, watu wanakosa haki, na anayewanyanyasa, anayewatendea maovu hayo, yani ni ndugu, anaweza kuwa ni jirani, labda rais wa nchi, mapolisi au viongozi wengine, wabunge, yani viongozi wa nchi, yani anawaongoza watu wake, lakini yeye anawanyanyasa, anawakalia vichwani. Hivi kweli utashindwaje kusimama na kukemea? Na watu wa dini ndio tumekuwa hovyo. Shetani amewadanganya kwa miaka zaidi ya 2000. Shetani anawadanganya ninyi, anasema serikali na dini haviingiliani. Nikuuliza wewe, rais wa nchi, sijui ni wa nchi gani, labda iwe Marekani, wapi, wanaokupigia kura wewe ni nani? Unaoletea siasa yako ni nani? Si watu tunaoongoza makanisani. Sasa kama wana viumbe wengine ambao nataka upigie kura, hawa kwetu tuwaletee mambo ya siasa. Maana kama siasa ni mbaya na sisi haturuhusiwi kuingilia mambo hayo au kuyakemea na uovu huo, hao watu wetu usiwaingize kwenye siasa zako. Shetani wewe ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Siasa ukisemea siasa, wewe mnatenda maovu yote, mnajificha tu. Pendwa, hawa asikutishe mwanadamu yeyote hapa duniani. Mimi nasema isipokuwa au kiongozi yeyote, awe ni rais wa China, rais wa Urusi, wa Marekani, wa Canada, sijui kiongozi wa nchi za Umoja wa Ulaya huko, asikutishe kiongozi yeyote hata huko. Maana ukiangalia mitume waliotutangulia, manabii wengine walikuwa wanakata kwa vichwa. Ninasema nataka kia kichwa cha Yohana kwenye beseni pale, au kwenye sahani, if you like. Waovu walikuwepo tangia zamani. Kwa hiyo na hawa unaowaona wanatoa vitisho, usiogope mpendwa, isipokuwa mtu huyu au kiongozi huyu hapa. Tusome katika Luka 12, tunasoma mstari wa 4 na mstari wa 5. Mpendwa, nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema hivi: nawaambieni rafiki zangu, na nyie mnapitia mateso hayo ni rafiki zangu, ni ndugu zangu wapendwa, nawatia moyo. Kwa hiyo anasema hivi, nawaambieni rafiki zangu, msiwaogope wale wauao mwili, lakini baada ya hilo hawawezi kufanya lolote zaidi. Na kweli hao wanaoua mwili wanajua kutoa vitisho. Anaona mamlaka aliyopewa, anadhani kwamba yeye ndiye amejipa mamlaka. Kiongozi yeyote hapa duniani anapewa mamlaka au anapewa kutawala nchi au taifa na wananchi wenyewe. Na ndio maana kama wananchi hawakutaki, out. Wananchi hawakutaki, out. Unang'ang'ana vya nini? Unang'ang'ania nini? Justice, give up. Acha amani na haki vitendeke ndani ya nchi. Lakini maishani kamwe, pendwa, yani hauwezi kuongea amani kama hakuna haki. It is impossible. Yani wewe utakuwa ni mpumbavu na mjinga wa kwanza kuonekana duniani unayesisitiza amani over haki. Maana na wakoloni watufanya vivyo hivyo. Ndipo mababu zetu wakasema, forget about this one.
bora nife. Kwa hiyo anasema, rafiki zangu, msiwaogope hao, maana wanaua mwili hili physical, the physical unayoiona hii ndio wanaweza kuua hiyo. Neno la Mungu linasema wazi kwamba after that, baada ya hapo hawawezi kufanya lolote, hakuna kingine wanaweza kufanya. Hapa 15 anasema hivi, lakini nitawaambia nani wa kuogopa. Anasema hivi, mwogopeni yule ambaye baada ya kuua mwili ana mamlaka ya kuwatupa motoni. Huyu ndiye kiongozi ambaye ninawaambia siku ya leo, wa kuogopa ni huyu kiongozi ambaye anaua vyote, huu mwili na wewe na roho yako huko motoni. Huyu ndiye kiongozi ambaye tunastahili kumwogopa wanadamu wote hapa duniani, na sio kiongozi mwingine yeyote duniani awaye. Mimi siku zote wanasemaga, I don't care who you are. Yani haijalishi wewe ni rais wa nchi gani, I don't care una elimu kiasi gani. Hakuna binadamu aliye bora kuliko mwingine hapa duniani. Hakuna binadamu aliye na thamani kuliko mwanadamu mwingine. Ukishamwona mtu wa namna hii, hawa ndio hawa wauaji mnaowaona kwenye taifa lenu. Yani wanaweza kuchinja mtu sio shida. Lakini kizuri ni kwamba mpendwa, damu ya mtu, kama vile wanavyosema wa Kiswahili, damu ni nzito kuliko maji. Yani hauwezi, kadri Mungu aishivyo, ukiua mtu hauwezi mpendwa ukasalimika. Yani hilo lenyewe forget. Yani wewe vaa shetani, yani sijui ujibadilishe uwe shetani asilimia zote, kila sehemu. Yani kila sehemu ya mwili wako iwe shetani, na uweke na matatu jiandike shetani shetani shetani. Mpendwa, hautapona kamwe na kuletea ujumbe huu. Hautabaki kuwa salama. Maana huyu Mungu tunayemhubiri, huyu Yesu Kristo tunayemhubiri, anarudi siku na saa usiyoijua. Atakukuta wewe unahangaika na maovu hayo, na ndipo yani hayo unayotenda, yani hayo unayotenda ndio yatakuwa malipo yako. Hauwezi kukwepa, maana kila unayotenda limeandikwa. Sisi wanadamu tunaweza tusijue, maana kuna watu wamekuwa wanatenda maovu, unyanyasaji, mauaji kwa miaka mingi. Kwa hiyo mpendwa, amesema wazi kwamba usiogope hao. Najua wapo, najua wazi kuna watu ambao mko sehemu ameamua kukimbia nchi yenu, au kwa mahali ambapo asio mazingira mazuri. Kwa nini? Kwa sababu ya hawa viongozi waovu kuliko shetani. Nami ninawaita shetani, na yeyote asiyewakemea hawa ni shetani pia. Unajua siasa ndio imeanza kuwa chombo kibaya sana. Watu siku nyingi wamekuwa wanasema dini ndio imetuvuruga. Wewe acheni kukosea wapendwa. Lazima tubadilishe kauli ile. Siasa na dini ni hivi vitu viwili. Maana kwenye siasa mpendwa, hata awe ndugu yako wa damu, mkiwa vyama viwili tofauti, haoni shida kukumaliza mpendwa. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu angalia kwenye taifa lako, yani chama pinzani, labda tuseme wote ni wa Kenya, yani yuko chama hiki na mwingine chama hiki. Hawa ni kaka na kaka, maana si wote ni wa taifa moja. Hapa usemi sisi ni maadui. Hapana. Badala wao kushindana kwa amani na upendo, yani wanashindana kwa kuchinjana. Na kaka tabia ni dunia yote. Na ndio maana mimi nakwambia, haijalishi wewe mpendwa uwe na cheo gani, uwe na utajiri kiasi gani,
uwe na elimu kiasi gani, uwe na madaraka kiasi gani, mimi nasema sisi sote binadamu wote tuko sawa. Yani awe ni mtoto mdogo ambaye hajazaliwa yuko tumboni mwa mama, awe ni masikini wa kufa kama wanavyo wapa majina watu wengine, nasema hivi sisi sote, I don't care and I mean it. Namaanisha mpendwa, namaanisha. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu ya neno moja tu ambayo nasema kwamba sisi sote tumeumbwa katika image ya Mungu. In his own image God made a man and a woman. Kwa hiyo katika sura yake, katika mfano wake Mungu alimuumba mwanadamu. Kwa hiyo wewe unajipandisha vya nini? Mimi ni mpiga muziki, mimi ni mwimbaji bora, mimi ni wewe, shetani amekujaa wewe. Mengi anaona kama mimi ndio kiongozi, mimi ndio afisa wa polisi, nimesema na masura anakunja na sura. Kwani asiyejua kukunja sura ni nani? Ambaye hawezi kupiga ngumi ni nani mpendwa? Lakini hatuishi katika vita vya mwili, Adamu na nyama mpendwa. Hapana, vita vyetu ni vya kiroho. Lakini hata haya ambayo yanatokea katika ulimwengu, katika ulimwengu wa mpendwa, katika in the realm of the physicality, lazima tukemee kwa hali zote, kuonyesha kwamba mpendwa, sisi tunasimamia haki na hatuwezi kumwogopa mtu yeyote isipokuwa huyu mmoja ambaye ana uwezo wa kuua mwili huu na akakutupa motoni direct in there. Akakutupa motoni mpendwa. Huyo ndiye mtu ambaye wewe na mimi lazima tumuogope kwa hali zote mpendwa. Sio hao wengine. Hao sio, yani mpendwa, sijui ni waiteje. Hao ni mende na wenyewe. Huyo anakupea vitisho, mwambie na yeye siku yake. Yani wewe ukitangulia, wote safari ni ile ile. Mwende unaweza usiwe mmoja, lakini safari ni moja. Njia ni ile ile. Yeye anakufanya utangulie haraka, maliza safari haraka, lakini bado na yeye anakuja. Ujue atapitia mazingira gani. Kwa hiyo wapendwa, mimi niwatie moyo wale wote ambao mmeumizwa, wale wote ambao mmekimbia, wale wote ambao mnajificha, wale wote ambao yani mnaona tena hakuna thamani ya kuishi duniani. Hapana, wewe ni jemadari, wewe ni askari vitani. Mungu anakona, Mungu anatambua yale yote mnayopitia wapendwa. Kwa hiyo lazima tusimame imara, hata kama ni kwa gharama ya kifo mpendwa. Lazima ukweli ubakie ukweli, haki ibakie kweli. Hawezi kuwa ufisadi, hawezi kuwa unyanyasaji, hawezi kuwa mauaji. Haki ni haki, ambayo inamaanisha kwamba yani vile wewe unavyojiona kwamba una thamani, hiyo thamani unayojipa mwenyewe lazima umpe mwanadamu mwingine, na sio vingine. Ukipunguza unatafuta matatizo. Lazima tukemee, lazima watu watasimama. Na wewe kama umesimama katika kukemea mambo kama haya, basi wewe usijikatie tamaa. Simama, Mungu anakuona na Mungu anatambua. Mpendwa, naamini kwamba ujumbe umekubariki, na usahau kuwapa watu wengine ili kwamba na wao wasimama imara katika nyakati ngumu wanapitia, labda vitisho na mambo mengine. Mpendwa, wasimame imara, haijalishi ni nani anayewatisha. Mpendwa, ubarikiwe sana kupokea maneno haya katika siku ya leo. Nami ninakubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amina.